mmeona tumefikia moja kwa moja kwenye shughuli hiyo. Na kabla sijaenda kwenye maelezo, niwaombe kwanza mpokee salamu kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nilimwaga kwamba leo nitakuwa Rombo. Anawasalimia sana. Anawasalimia sana. Asanteni sana kwa kigeregere special. Lakini pia alinituma niwahakikishie kwamba yale aliyoyaahidi kwenye ilani yatakwenda kutekelezwa na yale aliyoyaahidi kupitia kwenye kampeni yatakwenda kutekelezwa. Na mimi nimekuja kufuatilia utekelezaji wa hizo ahadi pamoja na ilani yetu ya uchaguzi. Lakini la pili, niwapongeze sana kwa kuchagua mbunge bora sana, Profesa Adolf Mkenda. Hongereni sana. Mmefanya vyema sana. Mna mbunge makini sana na anaisaidia nchi. Hivi siku si nyingi tunakokwenda tunaenda kubadili mitaala ndani ya nchi yetu na kufanya sasa elimu ya lazima kwa kila mtoto wa Kitanzania itakuwa mpaka kidato cha. Lakini msimamizi mkuu wa maono hayo ya rais wetu ni Profesa Adolf Mkenda. Na mimi huyu ni mwalimu wangu. Amenifundisha mwaka wa kwanza mpaka wa 3 pale chuo kikuu ya kwanza, na amenifundisha degree ya 2, na amenifundisha, nimepata ushauri wakati nafanya PhD. Kwa hiyo ni mwalimu wangu. Na mwalimu, nakushukuru sana, sio ulijuaje nyakati zingine alikuwa ananiacha niwafundishe wanafunzi wenzangu wa darasa lile. Ilikuwa inanifanya waniheshimu sana. Nakushukuru sana. Kwa hiyo mna mbunge makini, na kwa sababu mna mbunge makini, nilisema nitafika mpaka kwenye hii miradi ambayo imeahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Ndio maana nimekuja hapa. Lakini la pili, mashemeji oye, na wakwe oye. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niko ukweli hapa. Mke wangu ni wa Kilimanjaro, ni Mchaga wa Kilimanjaro. Mashemeji oye. Sasa nimekuja kwa wao na kwa mashemeji, nikasema nifika mwenyewe kwenye hili. Na waheshimiwa mawaziri mnaosimamia miradi kila dakika. Mradi huu maji kwangu si tu jambo la serikali nyumbani. Na mradi huu wa barabara hili si tu jambo la serikali, mimi ni jambo la nyumbani. Na nitakuja niende mpaka kwenye ziwa Chala pale. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie nimepita ile barabara inayotakiwa kuja. Na nimekuja kwenye mradi nitafuatilia mradi huu wa barabara. Na katika kufuatilia, nataka hapa nijue, nilisikiliza kwenye briefing wakati naelezewa pale kwamba tuko kwenye hatua za kumpata mkandarasi. Anayesimamia hizo hatua yuko wapi? Atuambie tunampata lini.
Nani anayesimamia tuambie? Mkandarasi wa maji aliyetuelezea kwamba mko kwenye hatua, tuambie tunampata lini? Mheshimiwa, kwa hatua tulizofikia tunatarajia baada ya wiki 2 tutaweza kupata mkandarasi. Baada ya wiki 2 tutapata mkandarasi. Ndio. Leo tarehe 19, wiki 2 zinaishia lini? Tarehe 5. Zinaishia tarehe 5. Mheshimiwa Waziri, tarehe 5 niipate taarifa mkandarasi huyu ameshapatikana, ameshaelekezwa aanze kazi. Upande wa barabara kazi hiyo inaanza lini? Mheshimiwa Waziri, mkandarasi mara baada ya kupata malipo ya awali ataanza kazi hii. Nimezungumza na waziri, amesema hilo atalitekeleza baada ya kurudi ofisini. Mheshimiwa Waziri, hili linaanza lini? Mkandarasi alishapatikana? Imeshasainiwa? Ndio ile inayoingia kwenye lile kundi. Nimeshamwelekeza waziri wa fedha atafute fedha popote pale ya kulipa malipo ya awali kwa wakandarasi ambao tayari wameshasaini, wanasubiri malipo ya awali. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo waambieni akae standby ili kazi iweze kuanza. Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu. La mwisho, tumekuja na waheshimiwa mawaziri wako hapa. Mheshimiwa mbunge ameshasema zile hoja kubwa za jimbo, na kwa kweli nimeongea naye mara nyingi sana. Haya mambo yanayohusu jimbo la Rombo tumeongea tukiwa Dodoma, tumeongea wakati tunakuja, tumeongea mara kadhaa tukiwa tunajadiliana mambo ya miradi hii. Ndio maana naifahamu na tukasema tutakuja mpaka hapa. Tunataka tuisukume ikamilike. Ikishakamilika ikaanza kutumika, tutakuwa tumeshapiga hatua. Lakini ninatambua hili jambo la pale Tarakea. Nimewaambia hawa wenzangu waharakishe mambo ya tathmini ili tuweze kupata eneo hilo la kutosha, kazi hiyo iweze kufanyika haraka na tuanze kufanya kazi kwa masaa 24. Kwa hiyo harakisheni sana hilo la uthamini, fidia ilipwe, tuende kwenye ujenzi na tukamilishe haraka ili tuanze kufanya kazi kwa masaa 24. Sasa nikiwa naelekea mwisho, niseme mambo mawili. Moja, tumekuja kuiona shule hii. Ndugu zangu wa Tanzania, shule hii ni kielelezo cha uwepo wa kiongozi mwenye maono, Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya ni maono, na si maono tu ya kwenye maandishi, ya kwenye mpango. Ameona na ndani ya muda mchache sana, takriban miaka 4 na sehemu hivi, zimejengwa shule zaidi ya 100. Mheshimiwa Naibu Waziri amesema 103 za aina hii kwa nchi nzima. Mheshimiwa Rais alibaini tatizo kwamba tuna tatizo sasa hivi la mismatch ya kutokuianisha ujuzi na mahitaji ya soko. Ninyi mtakumbuka, mtakubaliana nami, kuna kipindi kiliwahi kupita, ilikuwa ukimpata mtu ametoka pale chuo cha ufundi Arusha, ametoka pale Moshi Technical, ametoka pale Dateki, ametoka pale Mzumbe ADM, ilikuwa na Mbeya, ilikuwa ukimpeleka kazini haumfundishi kazi, ameiva. Tukapita hapa katikati tukawa na wingi wa vyuo vikuu, lakini kwa kweli ilikuwa ukiwapeleka kwenye kazi zile zinazohitaji mtaalamu wa kazi mwenyewe, tukawa tunaona mapungufu yake. Mheshimiwa Rais akasema haiwezekani waajiri walalamike, waajiri walalamike, wananchi walalamike na serikali ilalamike. Akasema lazima tuchukue hatua mara moja.
akatenga fedha, na mimi ndo niliyekuwa natumwa mchaka huo wa kukimbia kuhakikisha fedha za kujenga shule za aina hii nchi nzima zinapatikana, na zimejengwa shule 103 ndani ya kipindi cha miaka 4, na mojawapo ikiwa hapa. Tena ya hapa ni special zaidi kwa sababu inalenga kwenye science. Haya si mambo ya kuyachukulia ukawaida yakaonekana yameshuka tu kama mawingu hivi. Ni maono ya kiongozi mwenye maono. Lakini si hilo tu, katika kipindi chake ndio kipindi ambacho ameongeza wigo wa vyuo vya kati na vyuo vikuu. Kila mkoa una kipande chake. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ukitaka kuwasaidia wananchi masikini wa Tanzania, wasomeshe watoto wao. Kuwasomeshea watoto wao ni kuwapa nyavu badala ya kuwapa samaki. Leo hii tunavyoongea, kila mkoa una shule maalum ya wasichana. Kila mkoa akapeleka fedha hizo, kila mkoa shule maalum ya wasichana. Lakini akajenga shule zingine 1,000 takribani na 300 za sekondari. Hii ni hatua kubwa ambayo watu wote waungwana wanaoipenda nchi yao wanatakiwa wapongeze, kwamba hiki ni kitendo kinacholeta heshima kwa nchi yetu, kinachojali utu kwa wananchi wetu. Leo tumeiona shule ya aina hii iko hapa. Kila mkoa kuna shule na ya ziada na maeneo mengine palipo maeneo mengine ambapo hapana shule ya aina hii, wamewekewa shule ya ufundi ya VETA. Kila wilaya. Hili si jambo la kukaa nalo kimya, ni jambo la kupongeza hatua za aina hii. Huku ni kugusa maisha ya kila familia. Leo hii mashemeji zangu hapa na wako zangu hapa ambao watoto wao wangekosa fursa kama hii, wenda ndoto zao zingekuwa zimepotea moja kwa moja. Na mimi niwaambieni, wala msikwazwe na hatua za ukamilishwaji. Maendeleo huwa yanaanza na hatua ya aina hii. Tusingeweza kuchagua rangi bora kabla ya kulijenga jengo. Ndio, tusingeweza kuchagua furniture iliyo nzuri ya kuweka kwenye jengo kabla hatujajenga jengo. Na hata idadi ya kutosha ya walimu singeweza kuwaleta hapa kabla hatujajenga. Kwa hiyo, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, fuatilieni ukamilishwaji wake, wala ukamilishwaji maeneo ambayo bado yana dosari, wala yasikwaze watu. Hiyo ndio hatua itakayofuata ili tuweze kukamilisha. Yataongezeka majengo yawe ya kutosha, yataongezeka mabweni yawe ya kutosha, yataongezeka karakana ziwe za kutosha, lakini ilikuwa lazima tuwe na pa kuanzia. Hivyo hivyo hata kwenye VETA lazima tulikuwa tuwe na mahali pa kuanzia. Hizi ni jitihada, na mimi niwaambieni, kwa kuwa majengo haya yamejengwa mengi sana. Hapa tumeongea sekta moja, lakini ukienda kwenye sekta zote utakubaliana nami kwamba haingeweza kukamilika ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu mtawanyo wa fedha zilizoenda katika mahitaji mengine mbalimbali. Kwa mfano, wakati anajenga hizi shule za amali 103 ambazo zipo nchi nzima, katika kipindi hicho amekamilisha miradi ya kimkakati. Ninyi mnakumbuka tulikuwa tunapata shida ya umeme kukatika kila wakati. Nchi yetu ilikuwa na upungufu wa umeme. Ni katika wakati ule akasema tufunge mikanda tukamilishe ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Ilikuwa ndoto ya Mwalimu Nyerere. Ilipotaka kuanza wakati wa serikali ya awamu ya 5, wenzetu wale ambao huwa hawataki sisi huku nchi za Kiafrika tufanye jambo linaloweza kuwashangaza, wakawa wanasuasua kuunga mkono, na baadaye wakakataa. Rais Magufuli akasema tutajenga. Akiwa amesema tutajenga, akaanzisha
Imeingia serikali ya awamu ya 6, takriban mradi huko 20% mpaka 27 hivi. Daktari Samia Suluhu Hassan akasema utakamilika. Hivi tunavyoongea, Tanzania ndo nchi yenye ziada ya umeme kwa nchi zote za Afrika Mashariki na huku SADC. Maana yake nini? Maana yake nini? Na kwa sababu niko ukweni ili mjue kabisa, na Kiingereza najua, this is a zero sum game. Huku unapunguza huku, mwalimu. Uchumi huo. Maana yake nini? Fedha ilipokwenda kukamilisha bwawa la Mwalimu Nyerere, na fedha hiyo hiyo inatakiwa ijenge na shule hizi za amali, lazima kuna mahali spidi itapungua. Na wakati ule ule akasema wilaya zote, miaka 60 ya uhuru, wilaya zote ambazo hazijawahi kuwa na hospitali ya wilaya lazima zijengwe sasa. Akajenga zaidi ya hospitali 119 kwenye kila wilaya. Nimeambiwa hata Rombo, wilaya ya zamani, ilikuwa haina hospitali ya wilaya. Kwa haya maneno ninayosema si yangu, yani siyaleti tu hapa. Ninyi wenyewe mnasema. Hata Rombo hapa hapakuwa na hospitali ya wilaya tangu uhuru. Nimepita mkoa wa Tanga, mkoa wa zamani vile, kuna halmashauri 7 hazikuwa na hospitali ya wilaya. Akasema zijengwe. Sasa kila wilaya zimejengwa. Pale Tanga zote hizo zina hospitali yake. Na hapa hili ninalolisema zimejengwa 119. Ninyi wana Rombo ni mashahidi kwamba hata hapa imejengwa 119. Lakini sio hilo tu. Kuna makao makuu ya tarafa walikuwa hawana hata kituo cha afya. Akasema tarafa zote zipelekewe kituo cha afya. Vikajengwa vituo vya afya 649. Haya si mambo ya kukaa kimya tu. Kiongozi akifanya mambo ya maono ya aina hiyo, na haya majengo atakapostafu aondoki nayo, ndo hivyo la Rombo linabaki Rombo. Hiyo sio mali yenu. Wana Rombo, sio mali yenu hiyo. Sio faida ya maono yake. Si wameshapita viongozi na wengine, na Rombo ikabaki haina hospitali. Si angeweza na yeye akaendelea tu na ratiba na haya lazima tuyaseme. 649 tarafa zote za nchi hii. Hata kule kwetu Kisiriri hakukuwa na kituo cha afya. Hapa naambiwa vimeongezwa 4. Lakini sio hilo tu. Akasema haiwezekani hata kliniki kumtundika mtoto ujue na kilo ngapi, mama asafiri mpaka makao makuu ya kata. Akasema zahanati zijengwe, zifanye shughuli hizo zingine ndogo ndogo. Akajenga zahanati 2700 nchi nzima ndani ya miaka 4. Hii sio tu ya kubeza. Na miradi ya maji ambayo hata sasa amesema ndani ya kipindi chake anataka vijiji takriban 1200 au 1570 na ngapi, mheshimiwa waziri? Na 5. Anasema anapomaliza kipindi chake kilichosalia anataka kufuta hii habari ya kwamba kuna kijiji hakina mradi wa maji. Vijiji vilivyosalia vikapate maji. Ndio maana mnaona mradi huu mkubwa wenye mtawanyo mkubwa kwenda kwenye vijiji. Hizi ni hatua ambazo Watanzania zinajenga heshima kwa nchi yetu. Watanzania wote tunatakiwa tumiliki mchakato wa aina hii. Ndio. Na hapa nimetaja tu sekta chache. Kwenye kilimo hivyo alikuta miradi 13 ya umwagiliaji. Sasa ni miradi 780. Maana yake nini? Anatambua tunakokwenda idadi ya watu inaongezeka, ardhi haiongezeki. Tunatakiwa tuwekeze kwenye nini? Tunatakiwa tuwekeze kwenye kuzalisha kutokea eneo dogo. Na ninyi watu wa Kilimanjaro ndo watu wa mfano mnaojua madhara ya udogo wa ardhi na ongezeko la watu. Hizi hatua zote zinatakiwa ziungwe mkono na Watanzania wote. Nimepita Tanga, nimewaambia. Jana nimewaambia Same na Mwanga pale. Nikawaambia hatuna hata haja ya kupigana kwa ajili ya ardhi, kwa sababu hata tukipigana ardhi haiongezeki. Na mtu ukiwa na jaziba, wataalamu wetu wa science wanatuambia, ukiwa na jaziba uwezo wa kufikiri unapungua.
Kwa hiyo badala ya kuwa na jaziba tukaamua kupigana, bora tukae chini tupange vizuri matumizi ya ardhi. Ardhi haiongezeki. Nimesikia ya wakulima na wafugaji. Wala hakuna haja ya kupigana. Tunatakiwa tupange tunatumiaje ardhi. Tukae kimya, kwa umakini, kwa uangalifu, tupange tunatumiaje ardhi. Wala tusiende kwenye kila mkulima aanze kuona mfugaji ni adui yake. Kila mfugaji aanze kuona mkulima ni adui yake. Hata mkawekeana uadui. Hata mkajengeana na senyenge, mkaweka fence kwamba wakulima wawe huku, wafugaji wawe huku, ardhi haiongezeki. Kwa hiyo nimeona nipongeze jitihada hizi, na sisi wananchi wote tuungane, tumuunge mkono rais wetu ili kuweza kufanikisha haya. Tukienda kwa jaziba hatutatui. Wala jaziba haitaongeza ardhi. Tutashindwa kuwa tunazikana kwenye misiba na kwenye sherehe kwa sababu tumewekeana uadui. Sasa kazi hizi zinafanyika. Mimi nimepewa jukumu la kufuatilia kazi zifanyike kikamilifu. Na ndio maana wazembe nitawabana, watajikuta katika sehemu iliyo ngumu kupumua. Wazembe, wavivu, wezi. Kwa sababu nataka haya maono pamoja na fedha zinazopelekwa kwenye miradi ziwanufaishe Watanzania kweli kweli. Nimeenda nikakuta maeneo mengine lawama zinaenda serikalini, kumbe kuna wazembe huku hawajatimiza wajibu wao. Rais ameshapeleka fedha, anataka mradi ukamilike, alafu mkandarasi amechukua fedha anadunda nayo mtaani. Kaenda kununulia gari jipya. Nikasema huyu mnamfuatilia, mnachunguza nini na fedha amechukua na mradi hajatekeleza? Kamateni, mshikilie asitoke mpaka azitapike hizo fedha. Ndio. Watendaji wengine fedha imesha kuja ya kujenga matundu ya vyoo. Nilikuta Tanga pale, matundu ya vyoo. Fedha imesha kuja. Madarasa, mwaka mzima fedha wanayo kwenye akaunti. Alafu watoto wanapanga foleni kwenda kujisaidia. Wanataka rais ndo aje kujenga matundu ya vyoo pale. Wakati zinachukuliwa hatua za kinidhamu, nikamwambia kama hiyo shule iko karibu, watoto waende wakajisaidie kwenye ofisi ya mkurugenzi na ya afisa elimu. Hakuna mambo ya ustaarabu na watu wasiojali utu wa Watanzania. Ndio. Na wengine pale Muheza wamepelekewa fedha za kujenga miundombinu, jengo la utawala. Milioni 343 wamelipana posho. 110 wamemlipa mkandarasi, hana hata mkataba. Sijui wamemlipa ili afanye kitu gani. 110. Kwa hiyo inawezekana wamemlipa ili watangulize wakachukulie kule mbele mtaani huko. Nimemwelekeza waziri afyeke wote, asafishe pale, paanze upya, asafishe wote. Hakuna na hapa Rombo nina faili hilo. Nitaenda kusemea mkutano mwingine pale. Ngoja hapa niwasikilize, nipate fursa ya kusikiliza. Nitasemea pale. Hakuna kuruhusu uzembe. Na wale watumishi mnaofanya kazi nzuri, wala msipitiwe na mwangwi huu mkawa wanyonge. Tuna watumishi wanaofanya kazi nzuri, tunawaheshimu na rais anatambua kazi yenu. Lakini wale wavivu wasijifiche kwenye kivuli cha wanaofanya kazi vizuri. Lazima tutashughulika nao. Sasa nikishakuwa mkali nasema sasa anakuwa mkali si atachukiwa. Nani kawaambieni mimi nimeteuliwa kuja kupendwa hapo? After all nilishapendwa na mtoto wa Kichaga. Mnahangaika nini? Ndio. Lazima kazi ifanyike. Na wale ambao hawajasoma alama za nyakati, nendeni mkaangalie hotuba ya rais wakati anazindua bunge. Alisema wale ambao hawatabadilika tutawabadilikia. Ndio.
tabia ya watu kuzoea shida za watu, matatizo ya watu, kero za watu. Mtu yuko ofisini akipelekewa kero anaona kama amesalimiwa tu. Mtu anaondoka inaishia hapo hapo. Nilipita pale Same nikakuta fundi amejenga matundu 21 ya vyoo. Tangu mwaka 2020 sio 22. Milioni 2 wanamzungusha, wanamuomba na rushwa. Nikasema sasa miaka hii yote huku ni kupuuza. Hamjakosa fedha bali mmepuuza shida ya mtu. Vyoo mnatumia, fedha yake hamumlipi. Ndio maana nilisema wale wakuu wa idara wote wa wilaya pale watoke wachangie fedha ile wamlipe muda ule kabla sijatoka. Utaratibu wa kupuuza kero za watu. Watu mko ofisini ili mshughulike na mambo haya. Utaratibu wa uongozi ni kwamba hatuwezi wananchi wa Rombo wote tukawa kwenye ofisi ya wilaya. Tumeweka wenye dhamana pale washughulike kwa niaba ya, alafu tukiwaletea mnaangalia tu, mnageukia kwingine kama mnaaga maiti. Haliwezi likakubalika hili. Kwa sasa kabla sijawapa fursa waheshimiwa mawaziri ya kujitambulisha na kusalimia, nipate mawili matatu la mtu ambaye ana jambo la tofauti na haya ambayo mheshimiwa mbunge ameshasema. Kama kuna mtu ana jambo la lazima sana angetamani tulisikie kabla hatujatoka, hebu njoo bwana, njoo hapa tukusikie. Mpeni maiki. Mtazamaji, waziri mkuu alikuwa akizungumza kama sehemu ya salamu zake kwa wakazi wa wilaya hii ya Rombo kwenye eneo hili la mradi wa shule ya ufundi ya Mwalimu Steven Moshi ilipo hapa Rombo. Na sasa nawapa nafasi wananchi kujieleza ama kueleza yale ambayo yanawasibu. Hebu tupate kusikia kero zao ama yale ambayo wanayo ya kumwasilishia waziri mkuu. Ukitembea tu nusu kilomita hapa hivi mashamba yote walishafungua mpaka wote kule. Ni maji yananyeshewa. Ni bora serikali itumie fedha kwa ajili ya kutuajiri sisi vijana. Tutaajiriwa kwa lipi? Watuchimbie maji, tulime mashamba, tupate ajira, elimu. Sasa hivi watoto wamesoma sawa, shule hii hakuna ajira. Tutapata wapi kazi? Tutasema sisi ni wavivu. Leo jua linawaka hili, tunaambulia mvua tuka, lakini hii mvua ndio imetusababisha vumbi hili likawa limepungua. Tumekaa nyumbani, tufanye nini? Serikali tuangalie, ifanye survey, kaangalia hapo mpakani, wafanye survey ya sayansi, watuchimbie visima vya maji, tunyeshe mashamba. Hata kama robo eka tutapata, tutakula, lakini hatuna ajira. Ndio hilo. Asante, hoja ya msingi sana. Andika na jina lako. Hoja ya msingi sana. Kuna mwingine kabla sijaita mheshimiwa waziri? Mwiteni huyo mama. Mheshimiwa waziri wa maji jiandae, kwa sababu waziri wa kilimo yuko kwenye ile shughuli nyingine. Utaongelea na ile la umwagiliaji. Visima vinaangukia kwako. Asante Mheshimiwa waziri, mgeni wetu, karibu sana, ujisikie nyumbani. Mimi hoja yangu ni kwamba kuna wanyama waharibifu wanatuharibia mazao yetu mashambani. Rombo nzima wanyama wametapakaa kila mahali. Wanyama hao ni tumbili. Kwa hiyo Mheshimiwa waziri, tunakuomba kwa sababu umekuja maeneo yetu, tunaomba utusaidie kupata kitu cha kuondoa hawa wanyama, kwa sababu tukiotesha maharage au mahindi wanayafukua, wanakula. Yakibahatika kupanda juu yakizaa wanakanyua ya kuwa machanga. Kwa hiyo tunaomba utuondolee huu wanyama waharibifu wanaotuharibia mazao yetu mashambani pamoja na maharage na mahindi. Asante Mheshimiwa waziri. Asante. Huko hamna waadizabe?
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, utatuambia kama tumbili tunaweza kuwavuna. Ndugu yangu hapo mwenye kofia, nimeona mikono mitatu, na yule mwingine njoo hapa, na yule mwingine njoo hapa, tumalize tuwaite Mheshimiwa Waziri. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Niliona watatu hao wanatosha. Na mbunge wetu ambaye basi mrusuni na huyo mwenye nyeusi, mrusuni ameshafika. Wanatosha. Swali langu liko hapa. Shule hii imejengwa katika kata hii ya Marangu Kitoo. Na Marangu Kitoo kuna barabara kama 4. Hatuna barabara ambayo yenye changaro hata moja. Hivi naomba waziri, hili likaeje ili tuweze kupata barabara ya kutoka hapa mpaka barabara huko. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI. Hili la barabara za ndani ya wilaya zinaangukia TARURA. Meneja wa TARURA yupo wa wilaya? Meneja wa TARURA, hebu njoo tuambie bwana, mna mpango gani na barabara hizi? Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hii barabara ambayo inakuja mpaka hapa ina kilomita 8.6. Kwa sasa hivi hizi kilomita 2 hapa tumejenga kwa kiwango cha changarawe. Umejenga lini? 24-25. 24-25. Ndio. Nikajua umetengeneza baada ya kujua ziara inakuja hapa. Hapana mkuu. Tuambie kwenda ila tulifungua kuanzia lami mpaka wa Kenya. Hizi kilomita 6 ziko kwenye mpango wa mwaka 26-27 ambao zitaanzia hapa Masekini mpaka kwenye lami. Ni pia kuna barabara nyingine ambazo nazo tutaziboresha ambazo kwenye kata ya Olili. Kata ya Marangu Kitoo ziko barabara 6. Hata Mheshimiwa Diwani naye anazifahamu. Zenye majina mbalimbali. Basi sawa. Ndugu yangu, tumepokea lile hoja. Amesema huu mwaka wa fedha unaoanza imewekwa kilomita 6 hizo ambazo zilikuwa zimesalia. Sasa ndo maana nilikuwa nasema mambo ya maendeleo yasiwe siri. Nashukuru umesema diwani anafahamu. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, pateni mipango yote ambayo imepangwa katika mwaka wa fedha unaofuata. Lakini pia mpate kila fedha inapokuja kwa ajili ya utekelezaji wa mradi, mpate nakala hiyo ili muwaelezee wananchi wapate hizo taarifa. Mzee wangu. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuja eneo letu la kijiji cha Kitoo. Hapa tuko mtaa wa Masekini. Nashukuru kwa shule hii, uwepo wa shule hii na maendeleo makubwa. Lakini shida yetu kubwa, mimi na kero mbili tu. Shida kubwa ni maji. Mtaa wa Masekini hatuna maji toka mwezi wa 7 mwaka jana. Bomba hajawahi kuleta maji hata siku moja. Hata kama amekuja ni kwa sababu umekuja hapa leo, ndio maana labda kama maji hapa. Kweli kabisa. Mimi toka mwezi wa 7 mwaka sijawahi kuona bomba Masekini imeleta maji. Swala la pili ni umeme. Mtaa wa Masekini tunakaa zaidi ya 100 hazina umeme. Mimi mwenyewe na miaka ni mzee sasa hivi. Umri wangu ni mkubwa, nifanya hiyo service lines mwaka 2022 kwamba nitapata umeme. Lakini sasa mtaa wa Masekini wanasema, diwani alisema kuna mradi wa REA unakuja wakati wa kampeni, lakini huo mradi sijauona. Kwa hiyo tunakaa zaidi ya 100 hapo. Tutamuinua mkuu wa mkoa hilo atasema. Wamesha saini mkataba juzi, atatuambia. Tunashukuru sana. Lile la maji, waziri wa maji ataongea. Mheshimiwa Waziri wa Maji, wamejua leo unakuja hapa, bomba limetoa maji. Karibu Mheshimiwa Waziri wa Maji. Ndugu zangu wana Rombo, tupunge mkono, punga mkono. Dr. Samia Suluhu Hassan, oye! Mheshimiwa Mwiguru, safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikushukuru sana kuungana katika ziara yako katika maeneo mbalimbali. Leo tupo hapa Rombo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ajenda ya Mheshimiwa mbunge na waziri wa elimu kaka yangu Mzee Mkenda ni swala la maji. Na maji ambayo yanayotoka katika Ziwa Chara. Ulimeshatoa maelekezo kwamba katika wiki 2 mkandarasi amepatikana.
nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Rombo, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana hii ya Wizara ya Maji, sitokuwa kikwazo kwa wana Rombo kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nataka nikuhakikishie siku hizo 14 ambazo zimetajwa tutazisimamia, na mkandarasi atapatikana na kazi itaanza mara moja, na tutatoa fedha advance payment kwa ajili ya mkandarasi aweze kujenga huu mradi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, katika siku hizo 14 wewe tafuta suti ambao siku ile uliolea kwa ajili ya kumpokea mkandarasi. Na nataka niwaelekeze wahandisi wetu wa maji, mradi huu utakapokuwa unajengwa, najua kutakuwa na tenki kubwa, liandikwe Mkenda tenki, iwe kumbukumbu kwa kazi kubwa ilifanya katika eneo hili la Rombo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, limetajwa eneo ambalo halipati maji na mzee wangu hapa. Niwaelekeze wahandisi wetu wa maji, hii kazi watu wanatakiwa wapate maji wakati wote, sio mpaka kiongozi aweze kufika. Kwa hiyo maelekezo, na nitasimamia, nataka ripoti kabla tujaondoka, maeneo haya wanapata huduma maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi iliyofanyika Rombo kwa kipindi cha miaka 5 chini ya Mheshimiwa Mbunge mzee wetu Mkenda ni kubwa mno. Zaidi ya bilioni 9 tulileta hapa kuhakikisha wananchi maeneo mbalimbali wanapata huduma maji safi na salama. Tulijenga mradi wa Njoro, wanapata huduma, lakini tuna mradi wa Mahorosha Msaranga, kuna mradi Uona Marangu, Endumet pamoja na Kinyasini Usai wa Mbushi. Hayo ni maeneo ambayo tumetekeleza mradi wa maji. Nataka niwatie moyo ndugu zangu wana Rombo kwa mara nyingine, maelekezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tutayasimamia kuhakikisha mradi unaanza mara moja na wananchi wa Rombo waweze kupata huduma maji safi na salama. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Haya, tumpe mama hapo. Mzee ameshasogea zaidi. Basi mpe mzee, then mama. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa ufafanuzi. Kwanza kabisa naomba nimpongeze Waziri Mkuu kwa kuteuliwa kuwa Waziri Mkuu. Hongera sana. Na vile vile nikupongeze kama mwanafunzi wangu wa shule ya msingi Makunda. Nilikuacha ukiwa darasa la 4. Na ukatimiza ahadi yangu. Nilikuja darasani, nilikuwa nafundisha jiografia. Nikakuuliza swali, nikakwambia mlima mrefu kuliko yote Tanzania ni mlima gani? Ukanijibu vizuri sana, mlima Kilimanjaro. Nikaona sawa. Bahati nzuri mimi nilikuwa nacheza mpira na wewe ulikuwa unacheza mpira. Kaenda uwanjani. Mimi nilikuwa upande wa Simba na wewe ni Yanga. Bahati mbaya tukawafunga. Ukaniita ukaniambia, mwalimu, kweli umetufunga? Nyie Simba mmetufunga? Nikakwambia ndio. Ukaniambia kinachofuata mimi nitakuja Kilimanjaro nione mlima Kilimanjaro. Kweli umefanya jitihada kubwa, na mahali ulipokaa ukiangalia kwa juu unauona mlima Kilimanjaro. Hongera sana mheshimiwa. Hongera sana sana. Na kingine cha pili, naendelea kukuombea Profesa hapa anasema utaje majina yako. Mimi ni Adolf K. Pantaleo. Na kuombea Mungu usiishie hapa. Usiishie hapa kwenye mlima Kilimanjaro. Mwenyezi Mungu akuangaze. Mambo yakiwa safi, tutaendelea kukutana tena, utakuwa na maono makubwa zaidi. Asante sana. Mwalimu usiende mbali, njoo ukae hapa. Mleteni kiti mwalimu wangu. Shikamoo mwalimu. Shikamoo mwalimu. Mleteni ndani huko. Mwalimu tulikuwa tunaenda naye mpaka kwenye mchaka. Nakumbuka na kawimbo kake. Kaeni, kaeni Tanzania, kaeni wote. Mwalimu, nimekumbuka na wimbo wa mchaka. Asante sana, asante sana. Kwanza napenda kabisa kusema nampongeza Waziri Mkuu, na pia
Napenda kumpongeza Adolfu Mkenda ambaye ni waziri wetu. Nimesimama hapa leo nikiwa nimemshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uwepo wake. Nilikuwa na jambo langu lakini nikawa nawaza nitalisemelea wapi. Lakini kwa uwepo wa Waziri Mkuu naamini leo nimepata chansi ya kuweza kulisema, kwa sababu hapa najua kuna idara mbalimbali. Ni swala la uhaba wa vitabu katika shule za msingi. Nilikuwa ninaomba kama itawezekana kuwe na ziara ya kutembelea shule za msingi wilaya ya Rombo, kwa sababu kunakuwa na vitu vingine mtu anaweza akaona kama ni vidogo, lakini vinaweza vikawa vinawafelisha wanafunzi na kuja kukosa mwendelezo wa viongozi katika miaka ijayo. Kuna ukosefu mkubwa katika shule ya msingi Kirachi wa vitabu. Kwa nini nasema hivyo? Nimelifuatilia na nimeona kwa kuwa na mtoto wangu ambaye anasoma shule ya msingi Kirachi. Unakuta darasa zima linatumia kitabu kimoja cha hesabu. Sasa unashindwa kuelewa ni nani ambaye atakitumia kitabu hicho na kwa wakati gani. Mtoto anakuja shuleni, anakuja kuambia mama, nisaidie mimi nifanye hii kazi na ifanyaje, sina kitabu. Nimeandika maswali mengine nimekopi kwenye karatasi. Sasa mimi ninabaki nikijiuliza, ninalipa ada. Kazi yangu ni mama ntilie. Nitafanya saa ngapi nimfundishe mwanangu ili asije akafeli? Hilo swala limenitesa roho sana, na mimi leo ndo nimefurahi mno kwa uwepo wako hapa. Nimefurahi mno. Sijui hata nisemeni kiasi gani, lakini nilikuwa naomba hata mkiweza kuchanga hiyo shule ipate vitabu. Nateseka watoto mno. Haya. Afisa elimu wa shule ya msingi yuko wapi? Afisa elimu yuko wapi? Pole mama. Na mke wangu aliwahi kuwa mama lishe. Chukueni na namba yake ya simu huyo, nitaongea naye. Afisa elimu wa shule ya msingi yuko wapi? Unalifahamu jambo hili? Unalifahamu jambo hili? Ninalifahamu mheshimiwa. Tuna upungufu wa vitabu. Na karine hii bado tuna shule ina kitabu kimoja. Mbona hata mpaka kijijini kwetu sasa hivi vitabu vipo? Mna shida hivi Rombo kitabu kimoja shule moja? Vitabu tunapokea na tunavigawanya, na bahati nzuri tunapovigawanya mikeka yote tunapeleka hadi shuleni na tunasaini kwenye vitabu kwenye mfumo wa vitabu. Hata wiki iliyopita tuligawa vitabu. Sasa inakuwaje hao hawana vitabu? Mimi nimelipokea hapa mheshimiwa, lakini mgao wote ninao. Naweza nikawasilisha migao yote ya vitabu. Haya. Mheshimiwa Waziri, pamoja na kuwa hili ni jimbo, lakini wewe ndo waziri wa elimu. Karibu tuambie. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Shule ya Kirachi iko hapa mbele. Kuna mwalimu wa Kirachi hapo? Hayupo, ni mbali kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi tunaelekea kuwa na somo moja, mwanafunzi mmoja kitabu kimoja. Hatujaweza kufika huko, lakini hali ikiwa sio nzuri sana, kitabu kimoja wanafunzi watatu. Hakuna mahali Tanzania ambapo unaweza ukakuta darasa zima lina kitabu kimoja. Haiwezekani, lakini kama amesema
tutachunguza hata kabla tujaondoka. Mahitaji ya vitabu yanatoka kwenye halmashauri, yanapelekwa Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa hiyo vitabu vikishakuja tunavigawa na kuvipeleka mashuleni. Kwa alichosema kidogo kinanishangaza, lakini tutalifuatilia, na diwani anahusika hapa, Mheshimiwa Senga yuko hapa. Nadhani tutajaribu kulifuatilia vile vile kuona ukweli. Kama lipo hivyo, kwa hakika ni uzembe wa ajabu. Itabidi tujue uzembe uko wapi, kwa sababu swala la vitabu sasa hivi tunaenda vizuri sana. Muda sio mrefu kama nilivyosema, tulianza wakati vitabu ni haba sana. Sasa hivi tunaelekea kwenye mwanafunzi mmoja kwenye somo moja, kitabu kimoja. Maana yake kila mwanafunzi awe na kitabu. Tunakaribia kufika huko, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante. Mpeni yule aliyekuwa wa mwisho. Yule mama asiende mbali huyo. Mtamuona. Mtamuulizia zaidi. Asiende mbali, mtamuona. Aliyekuwa wa mwisho inabidi tuwakaribishe wa mawaziri wajibu. Asante sana Mheshimiwa Mkuu. Mimi niko hapa, ninaomba kutoa maelezo kuhusiana na visima ambavyo vimeelezwa hapa. Visima kama Tume ya Taifa Umwagiliaji tuna programu ya kuchimba visima 50 kwa kila wilaya. Lakini kwa awamu tulioanza sasa hivi tunachimba visima 5 kwa kila wilaya. Na eneo moja wapo ambao tutategemea kuchimba visima ni eneo hili la Marangu upande wa Rombo, kwa upande wa hili eneo hapa, ambao kisima kimoja kitakuwa na uwezo wa kuweza kumwagilia ekari 40. Majina ni nani? Naitwa Jacob Otoa. Ni nani? Ni mhandisi wa umwagiliaji wilaya. Mkoa. Okay. Yeah. Tunakushukuru. Unajibu lile swali la yule kijana wa mwanzo. Yeah. Kwa hiyo ina maana eneo hili hapa litapata visima kama 3 kama sikosi, ile not determine. Yeah. Waheshimiwa wananchi, Mheshimiwa Rais alinunua gari moja la kuchimba visima kila mkoa. Zamani tulikuwa na magari takriban 2 au mangapi, Mheshimiwa Waziri? Tulikuwa na 2 au 3? Yalikuwa zamani nchi nzima ilikuwa 2 au 3. Ndani ya miaka yake 4 Daktari Samia Suluhu Hassan amenunua gari la kuchimba visima moja kila mkoa. Hamna kusubiriana kutoka mkoa mwingine. Zamani ilikuwa likija Singida na nyie huku mnalisubiria. Sasa hivi kila mkoa una gari lake. Lakini pia ili watu wasichimbe na kukosa maji, akanunua mtambo wa kupima maji yako wapi. Kwa nchi nzima kila ukanda una mtambo wake wa kupima maji. Na kwa maeneo mengine ukichimba maji huyapati, ama ukiyapata yanakuja ya chumvi. Akatambua kwamba kuna uhitaji wa mabwawa, akanunua mtambo mmoja kila ukanda kwa ajili ya kuchimba mabwawa. Kwa kwenye jambo hili kwa kweli tumejidhatiti vizuri, na ndio maana mtaalamu hapa amekuja kuthibitisha kwamba kumbe lipo kwenye hatua za kushughulikia. Ni kwa sababu mtawanyo wa mahitaji ni mkubwa, inaweza isionekane kwa kila siku. Isionekane ikionekana kwa siku chache. Lakini with the time haya mambo ndo ambayo serikali imeelekea kuyafanyia kazi. Tayari kila mkoa una gari lake la kuchimba visima, mtambo wa kupima maji yako wapi, na mtambo wa kujenga mabwawa. Tumeanza kuziona tofauti katika maeneo tofauti. Na kushukuru sana kijana uliouliza swali hili. Tunataka vijana wajikite kwenye kuelekea kwenye uzalishaji kama hivyo ulivyofanya. Tuje mama pale. Baada ya hapo tutamuinua mkuu wa mkoa atuambie kuhusu ile area. Asante Waziri Mkuu na meza yako kuu. Mila kwangu nina kero kuhusu watoto walemavu. Kwa kweli Waziri Mkuu, kuna watoto walemavu ambao sisi wazazi tunaye. Hata kwa mfano mimi ninayo mtoto mlemavu. Na si mtoto, ni kijana wa miaka 24 na ni mtoto pia. Sasa unakuta kuna wataalamu wanaokuja wanasema andikeni majina ya watoto walemavu yaleteni. Mwaka hadi mwaka mpaka miaka 10. Kuna wale walemavu ambao wanaweza kuongea, wana upeo wa ufahamu, wanaweza hata kushika, hata kutafuna. Lakini kuna wale walemavu ambao tangia kuzaliwa wako kama yule mtoto aliyezaliwa analala kitandani.
kukojoa hapo hapo, kujisaidia hapo hapo, kulishwa unamlisha kama yule mtoto ambaye amezaliwa wa miezi mitano. Kwa hiyo sasa basi, wale ambao wana upeo kidogo wanapata shule, wanapata msaada, lakini wale wetu wako ndani ya wako kwenye kitanda, hatuna msaada wa aina yoyote. Kwa kweli, Waziri Mkuu, naomba uangalie hilo. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nimechoka. Naombeni msaada kutoka kwenu. Asante Waziri Mkuu. Asante mama, umeongea jambo kubwa, na mimi ndo balozi wa watu wenye ulemavu. Kwanza katibu, mtafutie hata milioni 2 hapo imsaidie kwanza kwenye kushughulikia hilo jambo. Jambo hili lina changamoto kwa sababu katika baadhi ya jamii kumekuwepo na utaratibu wa kuwaficha watu wenye ulemavu. Wanaficha watoto wenye ulemavu. Ndio maana tumekuwa na shida kwenye masuala ya utekelezaji. Lakini kuanzia sasa nitoe rai kwa jamii yetu ya Kitanzania, tusifiche watu wenye matatizo haya ya ulemavu. Lakini na baada ya hapo, maafisa maendeleo ya jamii, nitaongea na Mheshimiwa Waziri wa sekta anayehusika ili tupate sensa na categories, aina ya watu kama mama ambavyo amedielezea vizuri sana hapa, ili tuweze kuona tunafanya nini. Tuna sera mbalimbali za kushughulikia masuala ya aina haya ili tuweze kutoa tamko la serikali kuhusu watu ambao wako katika level hii ya mwisho ya hali ya kutokuweza kujitegemea. Kwa hiyo nimepokea, lakini tunaongea na Mheshimiwa Waziri wa sekta. Mheshimiwa Waziri wa sekta, nadhani unasikiliza, waelekeze maafisa maendeleo ya jamii kwenye kila wilaya wapate status za watu wetu wenye uhitaji wa aina hii. Wapo ambao tumewaingiza ambao wanaweza kujitegemea. Tumewaingiza kwenye 2% zile za kwenye ile 442 ambao tumeona katika baadhi ya maeneo wanafanya vizuri kuwawezesha waweze kujitegemea. Lakini hili ni kundi lingine ambalo linahitaji special attention. Tupate idadi yao kwa kila wilaya ili tuweze kuona kama serikali tunachukua hatua gani. Mpeni huyo wa mwisho, then tumwalike mkuu wa mkoa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na fadhili zake na hekima yake, amekuchagua wewe na kuteua wewe kuwa waziri mkuu ili utusikilize. Mungu akubariki sana. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa wema wake, ametupa rais ambaye anatusikiliza, Dr. Samia Suluhu. Ya kwanza nililonao ni kwamba nina mdogo wangu ambaye haoni na ana shamba katika kijiji cha kitongoji cha shuleni kule Holili, na halmashauri imekuja inachukua yale mashamba, na anambia chukua 5 milioni kwa eka na ondoka. Na sasa hiyo yule kilema yule ambaye haoni na wengine wa mama ni wajane ambao tuko nao, hatuna kazi nyingine yote. Wamesema ni kupima, kupanga na kumilikisha, lakini wanachukua wao na wanayauza wao. Na ukichunguza kuna kwenye eka moja inaweza kutoka labda kwa chini viwanja 4, lakini wanauza kwa futi, wanauza kwa square 3,000. Ina maana kinaweza katoka hata viwanja 4 kwenye bilioni 10. Sasa wale ambao wakutoka namna hii, na ndio mashamba ya asili, hatuna namna nyingine tena, na wale hawana namna. Sasa tunaomba uwezekano angalau ikiwezekana warudishie, tubaki na ile mashamba yapime. Hatupingi ile upimaji, lakini angalau wabaki nayo. Asante mkuu wa wilaya na mtu wa ardhi. Mkurugenzi, mtu wa ardhi, mtu wa ardhi ni yupi? Mkurugenzi, mkurugenzi, tuambie wewe na mtu wa ardhi, tuambieni hili jambo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tuna mradi wa KK pale Holili, lakini tulishirikisha timu ya wataalamu ambao wanafanya evaluation na walitoa thamani, na sisi halmashauri tulilipa kwa mujibu wa thamani ilivyothaminishwa
na wataalamu wa valuation, na taratibu hii inapitia kwenye ngazi zote. Wavalwa walitoka mkoani ikathibitishwa mpaka kwenye wizara. Kwa hiyo tulilipa kile ambacho timu ya wataalamu waliweza kuthaminisha. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala hili pia tumeliweza kuliangalia. Maeneo mengi sasa hivi miradi mingi ya upimaji tunawapimia wenyewe wenyeji pale na kuweza kuwamilikisha. Huu ulikuwa ni mradi mmoja na ulikuwa ni mkopo kutoka Wizara ya Ardhi, lakini kwa sasa mradi huo haupo. Lakini kwa kuwa swala lake hilo wameliweka, naomba timu ya wataalamu tutalichukua na kuona kama kuna changamoto yoyote, basi tutachukua hatua, lakini tulilipa kwa mujibu wa timu ya wataalamu walivyothaminisha gharama ya eneo lake. Naomba kuwasilisha swali lake. Kwa nini wanaopimiwa wasiachiwe hawa? Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna aina ya miradi. Kuna miradi ambayo tulitaka kuwa na miji ambayo inaendana na mazingira ya sasa hivi. Holili kukawa na mradi wa ambapo tunalipa fidia, tunapima, alafu tunauza kwa wananchi wa maeneo yote. Kwa hiyo tuliweza kupima na kupanga na baadaye tukauza viwanja hivyo kwa wanarombo wote. Lakini tumefanya tathmini, kwa hiyo miradi hii itaendana na ile ya kuwapimia wananchi na kuachia maeneo yao, na mingine ile ya upangaji ambayo tunaweza kuwalipa tunawalipa gharama za ardhi na kubaki nayo, lakini huo ulikuwa ni mradi mmoja tu. Sasa huyu asiyeona, mtafutieni eneo, mfidieni eneo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumelichukua, tutalifanyia kazi. Wasiliana na yule kaka yake anayemsimamia, mtafutieni eneo linalolingana na la kwake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu utuambie hii ya REA, na baada ya hapo tutamleta Naibu Waziri wa TAMISEMI kwa yale yanayoangukia TAMISEMI, Naibu Waziri wa Ujenzi, then baadaye tutamalizia na Waziri wa Maliasili kuhusu wanyama. Karibu Mheshimiwa Mkuu. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mwigulu oye! Mheshimiwa Adolfu Mkenda oye! Rombo oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nami niungane na waliosema wanamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo. Niwashukuru sana na kuwapongeza wale wote ambao wameuliza maswali au kero zao ni za msingi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Kilimanjaro tuna vijiji 519. Tuna vijiji 519. Vijiji vyote vina umeme. Tuna vitongoji 2260. Kati ya vitongoji hivyo, vitongoji 186 ndio havijafikiwa na huduma ya umeme. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatuletea fedha bilioni 33.3 kwa ajili ya vitongoji hivyo 186. Katika vitongoji 186, wilaya ya Rombo ina vitongoji 9 tu ambavyo havijafikiwa na huduma ya umeme. Kwa hiyo mkandarasi ameanza kazi Same, kwa sababu wao ndio wana vitongoji vingi, na taarifa nilizonazo ameshafanya kazi ya awali. Sasa hivi yuko Mwanga, akitoka Mwanga anakuja Rombo kwa ajili ya vile vitongoji 9. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya muda mchache, ndugu zangu wa Rombo, vitongoji 9 vitafikiwa na huduma ya umeme, na hiyo ndio azma ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana. Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana kwa nafasi hii. Mengi yanayogusa TAMISEMI likiwepo eneo la afya, eneo la elimu, umeyazungumzia vyema sana kwenye hotuba yako ya ufunguzi. Lakini labda kwa uchache tu, kwa maana ya kukumbushana kwa wananchi hawa wa Rombo, kwenye sekta ya afya, Daktari
Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwenye mkoa wetu huu wa Kilimanjaro ameleta bilioni 136 na zimefanya kazi ya kujenga hospitali zetu za halmashauri, ikiwepo hospitali hii ya Rombo ya halmashauri pamoja na halmashauri nyingine 6 ndani ya mkoa huu, na kuzifanya halmashauri hizi kuwa na hospitali za wilaya. Lakini si tu hivyo, ndani ya mkoa huu kwenye hizo fedha bilioni 136, Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga vituo vya afya 20 vipya ndani ya mkoa huu wa Kilimanjaro. Na ninyi watu wa Rombo ni wanufaika wa fedha hizo. Mheshimiwa mbunge anafahamu na ninyi mnafahamu. Fedha hizo zimefanya kazi kwenye kituo chetu cha afya Mkuu, kituo chetu cha afya Kalume, kituo chetu cha afya Holili, kituo chetu cha afya Keni pamoja na kituo cha afya cha Moyo Safi wa Maria. Kwenye eneo la elimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya mkoa huu ameleta bilioni 266. Zimefanya kazi ya kujenga shule mpya za sekondari, kujenga shule mpya za msingi, kujenga madarasa, vyoo, maabara na miundombinu mingine pamoja na vifaa vya kujifundishia. Shule hizo za sekondari, upande wa sekondari ni pamoja na shule hii, pamoja na shule ya Kiwanda, shule ya sekondari Kiwanda, Wanarombo mnaifahamu, na maeneo mengine. Lakini si tu hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa huu wa Kilimanjaro na kwa maana ya mikoa ya kaskazini ni miongoni mwa maeneo ndani ya nchi yetu ambayo yalitangulia sana kupata elimu, na kwa maana hiyo kupata miundombinu ya elimu kwa wingi kwa miaka hiyo ya zamani. Kwa maana hiyo shule nyingi kwenye maeneo haya zina uchakavu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya fedha hizo bilioni 266 amekarabati shule kongwe kwenye mkoa huu karibia 88. Na hapa Rombo amekarabati shule ya Krasala, Kikelelwa, Mbomani Juu pamoja na Nduweni. Kazi kubwa imefanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais kwenye eneo la TARURA ameleta kwenye mkoa huu bilioni 123. Zimefanya kazi mbalimbali ikiwemo kufungua barabara, kujenga makaravati pamoja na kujenga madaraja, kuweka taa, kujenga kubadilisha barabara kutoka vumbi kwenda changarawe na kujenga barabara za rami. Kwenye wilaya hii ya Rombo, wakati Mheshimiwa Rais akiingia madarakani, Rombo yote hii toka tupate uhuru ilikuwa na lami kilomita 3 tu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka mahara hapa bilioni 11, zimeutoa mtandao wa barabara kutoka kilomita 3 mpaka kilomita 6 kwa kiwango cha rami. Lakini vile vile kwenye barabara za kutoka vumbi kwenda changarawe, Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani alikuta hapa Rombo ni kilomita 91 tu ndio ziko kwenye kiwango cha changarawe. Leo tunavyozungumza kilomita zaidi ya 211 ziko kwenye kiwango cha changarawe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yote ulioyaelekeza kwetu TAMISEMI tunayachukua kama maelekezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nianze kwa kukupongeza kwa kazi kubwa ya kiutumishi ambayo unaifanya na kazi kubwa ambayo unalifanyia taifa hili, lakini zaidi kwa kazi kubwa ambayo unamsaidia Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hadhira hii jambo la barabara, naamini Mheshimiwa mbunge ameshatoa elimu ya kutosha, na hakika lingekuwa ni jambo ambalo limechukua nafasi kubwa sana, lakini hakika ameshawaelimisha wananchi nini Dkt. Samia Suluhu Hassan anaenda kukifanya katika hii barabara. Ndio maana naona halikujitokeza. Na kazi yetu sisi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wasaidizi wenu ni kuwaeleza wananchi mipango ya kuhusu maendeleo ya maeneo yanayowahusu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara uliokuja nayo ambayo inatokea pale Holili Rotima ina kilomita 52.8 hadi pale Tarakea. Barabara hii Mheshimiwa
Waziri Mkuu, niwe mkweli, Mheshimiwa Profesa Mkenda alivyokuwa tu mbunge lilikuwa ndo jambo lake la kwanza, la pili, la tatu. Na wakati nikiwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, wakati waziri wangu ni Mheshimiwa Mbarawa aliniambia lazima nikaitembelee hiyo barabara. Nilitembelea hiyo barabara kutoka pale Holili Lotima hadi Tarakea. Kwa hiyo ni barabara ambayo naifahamu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda niwajulishe Wanarombo, nimefanya kazi na Mheshimiwa Profesa Mkenda, yeye akiwa bosi huko, mimi niko chini. Kwa hiyo yeye sikuona shida na wala hapati shida wapi aanzie ili aweze kufanikisha jambo lake. Ni mtu mahiri sana sana, amekuwepo huko, wapi aanzie na wapi aweze kulifikisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna barabara sisi za TANROADS zenye kilomita zaidi ya kilomita 36,000 kwa mtandao wa barabara, lakini zenye lami hazizidi 13,000. Kwa hiyo kupata barabara ya lami si rahisi hivyo, lakini nimpongeze Mheshimiwa Profesa, hilo ameweza, na ameweza kumshawishi Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kutoa kibali. Hizi barabara ili ijengwe lazima Mheshimiwa Rais aseme sawa, nimetoa kibali. Tumeanza upembuzi yakinifu, usanifu wa kina, kufanya evaluation ya nani atalipwa. Wananchi hao wameshapitiwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipindi hicho tukatangaza, tukapata mkandarasi, tumesaini, tunasubiri advance katika kipindi cha ambacho si kawaida sana kikafanyika, lakini nadhani ni kwa sababu ya ushawishi mkubwa wa Profesa Adolf Mkenda. Hongera sana Mheshimiwa mbunge na waziri wa elimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari tumeshakamilisha usanifu wa barabara yote, na kwa kuanzia tutaanzia na kilomita 10 ambazo tulishapata mkandarasi, tulisha saini mkataba, na tunachosubiri mkandarasi huyo apate advance, na tumepokea maelekezo yake kwamba Wizara ya Fedha watoe fedha haraka na mkandarasi ajulishwe, ajipange, aje kuanza kazi mara moja. Sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama wizara tuko tayari, hata leo hela ikiingia tuko tayari kuanza hiyo kazi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpango kama mlivyotuelekeza kwamba hii miradi ambayo tulishaitangaza na inasubiri advance tuikamilishe. Baada ya kuikamilisha hiyo, na hakika tutakuwa tunakamilisha hizo kilomita 10, mpango sasa utakuwa ni kukamilisha hizo kilomita zilizobaki, na tutajenga kambi ya mkandarasi ambayo hatutajenga tena. Kwa hiyo tutakapokuwa tunajenga kipande kilichobaki cha huku na huku, hatutakuwa tena gharama ya kujenga kambi nyingine. Tutatumia hiyo hiyo ili kuharakisha huo mpango wa ujenzi wa barabara ya kilomita 52.8 hadi pale Tarakia uweze kukamilika. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais akiwa anafungua barabara, nadhani kwa Sanya Juu kwenda Elerai, alitoa maelekezo barabara ya kutoka Elerai kwenda Kamwanga ijengwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hiyo na kilomita 40 ambayo ukifika Tarakea inazunguka upande ule mwingine. Kwa hiyo unakuwa umekamilisha, kimebaki kilomita 40 tu. Na kwenye hali hiyo hiyo, kwa hiyo nayo tunasubiri kandarasi apate advance kwa tutakuwa tumeuzunguka hii barabara. Lakini nini umuhimu wa hii barabara, Mheshimiwa Waziri Mkuu? TRA wameeleza wanapanua kituo chao cha forodha, magari yameongezeka, na sisi kwa sababu rais alishaeleza lazima wizara zisomane. Kwa hiyo wakati wenzetu wanapanua forodha, maana ni kwamba magari yanaongezeka, magari ni makubwa. Barabara ile ambayo inatumika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ina milima mingi, ina kona nyingi na imechakaa.
kabla tujaanza kusanifu, magari mengi yangependa yapite njia hii ambayo pia ni njia fupi 52, kule tunaongea kilomita kama 62 pamoja na hizo kona. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alishatoa kibali. Hakika barabara itafunguliwa. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri wa Utalii na alikuwa anasema mharakishe. Unaona ukiwa huku unauona mlima Kilimanjaro vizuri. Kwa hiyo watalii watakuwa wanapita tu hapo kwenda. Sisi tuko tayari. Mheshimiwa Mkenda, mimi kama kijana wako nadhani sitakuangusha, na hakika Mheshimiwa Ulega alishakwambia hata kuangusha, tutahakikisha tunakamilisha hiyo barabara. Asante. Ili kukamilisha maono ya Mheshimiwa Rais kuifungua Tanzania na kuunganisha Tanzania ili watu wake waweze kufanya shughuli zao kwa uhakika, kwa uharaka, lakini pia kwa unafuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha. Asante. Sasa tumalizia na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili. Rombo oye! Rombo oye! Daktari Samia oye! Daktari Mwigulu oye! Profesa Mkenda oye! Amewasemea vema, mmechagua vema kabisa. Hongereni sana wana Rombo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kushukuru sana kwa nafasi hii ili niweze kusema mbele yako na mbele ya wana Rombo kuhusu masuala yanayohusu uhifadhi na utalii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wilaya hii ya Rombo na hasa hapa tulipo, kama mwalimu alivyosema, hapo ulipokaa ungekuwa umelipia ile tozo yetu, ungeweza kuona mlima Kilimanjaro. Sasa bahati mbaya hujalipia, tumeamua kuufunika, baadaye ukilipia utauona. Kwa hiyo wilaya hii ya Rombo na hapa tulipo wana hiyo bahati ya kuishi kwenye uhifadhi mzuri na mlima Kilimanjaro, wanauona vizuri kabisa Mawenzi na Kibo kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia hifadhi yetu ya Kilimanjaro, sisi kama taifa tunajivunia sana na tunawapongeza wana Rombo kwa kuweza kulinda mlima wetu, lakini na hifadhi yetu ya Kilimanjaro. Hongereni sana sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nawapongeza kwa sababu hifadhi yetu ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro ni hifadhi ya pili ukiacha hifadhi ya taifa Serengeti ambayo inatupatia mapato mengi na ya kutosha ndani ya taifa letu. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani ya miaka mitatu hifadhi yetu hii ya taifa Kilimanjaro imetupatia shilingi bilioni 364.7. Ni mapato mengi na wanafanya vizuri sana sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia Profesa Mkenda na kwa kutambua umuhimu wa hifadhi yetu hii na mlima wetu Kilimanjaro, amewasilisha ombi kwetu wizarani kwa niaba ya wana Rombo ili tuweze kujenga geti nyingine upande huu, na ile ajira iliyosemwa na kijana wetu na watu wa ukanda huu nao tutengeneza ajira nyingi kupitia mlima Kilimanjaro na hifadhi yetu ya taifa. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumelipokea ombi hili. Hakuishia hapo. Mheshimiwa mbunge, kwa sababu anawapenda sana wananchi wake, akasema tunapofikiria kuja kulijenga geti hili, lakini pia ipatikane na sehemu ya uwekezaji ili tujenge hoteli za kitalii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumelipokea na hilo tunalifanyia kazi. Tuone ni jinsi gani hifadhi yetu ya taifa Kilimanjaro pamoja na mlima Kilimanjaro unazalisha ajira za kutosha kwa ajili ya wana Rombo walioko mbele yako. Rombo oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la pili ambalo profesa alisema lakini na mama alikuja akasema hapa
ni kuhusu wanyamapori wakali na waharibifu. Profesa alileta jambo la tembo na akaomba pia tuweze kujenga Rangers Post upande huu, na hilo nalo tumelipokea Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tutaangalia uwezekano kwenye bajeti yetu ya mwaka huu kupitia TANAPA ili tuweze kujenga kituo kingine upande huu na wananchi wetu waendelee kuwa salama, huku wakiendelea kuwa wahifadhi wazuri wa hifadhi yetu ya taifa pamoja na mlima Kilimanjaro. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la pili alilolisema mama ni kuhusu tumbili au nyani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka huko nyuma tulikotoka tulikuwa na biashara viumbe hai wa porini na ilitokea changamoto mwaka 2016. Jambo hili likasitishwa, tukapokea maelekezo ya serikali kwamba tulifanyie kazi sasa. Kwa mfano, changamoto hii inayotokea inatulazimu kuwaua tumbili au nyani wetu, na tumeshaua zaidi ya 247. Hasa kuliko kuwaua bure, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali kupitia Mheshimiwa Rais wetu wametuelekeza sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tufanyie kazi changamoto iliyotokea ili turejeshe biashara ile ya viumbe hai, ili nyani hawa na tumbili hawa badala ya kuwaua waweze kuuzwa na tuingize mapato, kuondoa changamoto iliyosemwa na wananchi wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunalifanyia kazi hilo, sisi Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia TANAPA tunaendelea kulifanyia kazi pamoja na halmashauri yetu ili tuendelee kutengeneza vikundi mbalimbali vya kijamii vya ulinzi ili tuweze kuwazuia nyani hawa kutembelea makazi na mashamba ya wananchi wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya maneno haya ni kushukuru sana kwa fursa hii, na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja na profesa kwa maslahi mapana ya wananchi wetu wa Rombo. Asanteni sana. Asante Mheshimiwa Waziri, asanteni Mheshimiwa mawaziri kwa ufafanuzi huo. Na washukuru sana ndugu zangu wana Rombo. Tumechukua zile hoja zote na kama nilivyosema tutaendelea na utekelezaji wa zile ambazo zinahitaji utekelezaji. Hizi zilizokuwa zinahitaji ufafanuzi tumetoa ufafanuzi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Basi sisi mturuhusu, bado tuna ratiba nyingine ambayo inaendelea ndani ya hapa Rombo. Asanteni sana. Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kufuatilia matangazo haya kuanzia mwanzo wake mpaka hivi sasa, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu amehitimisha kuzungumza na wana Rombo ambao walikuwa kwenye eneo hili la mradi wa ujenzi wa shule ya ufundi ya Mwalimu Steven Moshi iliyopo hapa wilayani Rombo, ambapo ziara hii sasa inamchukua Mheshimiwa Waziri Mkuu hadi katika kituo kingine kinachofuata ambako anaenda kukagua miradi mingine ya maendeleo huko na kuzungumza na wananchi katika eneo lingine. Basi nikutakia tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa TBS1 na tufuatilia kupitia kurasa za mitandao ya kijamii ya ofisi ya Waziri Mkuu. Endelea kusalia nasi kwenye ziara hii ya Waziri Mkuu katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Hadi wakati mwingine, amani endelee kuwa nawe. Kutoka hapo Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo ni siku ya pili ya ziara ya Waziri Mkuu Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba. Mengi yamejadiliwa hapo.